Asante sana kwa kuendelea kuifuatia DTV Zone. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante na karibu. Mara baada ya kikao kizito ambacho kimefanyika kati ya bodi ya ligi pamoja na Young Africans, tumeona na kusikia vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni. Young Africans wao msimamo wao uko pale pale kwamba hawatashiriki mchezo namba 184 kwa madai ya kwamba wanataka vitu vinne viweze kutendeka ama viweze kufanyika, ama hoja zao 4 ziweze kufanyika kwa 100%, ndipo na wao wataweza kushiriki katika mchezo namba 184. Na kitu hicho kinawezekana kwa 100%. Sasa mara baada ya kikao hicho kizito, lakini inaonekana kama kikao hicho hakikuisha salama, na ndio maana tunaona hapo baadaye CEO wa bodi ya ligi ama afisa mtendaji wa bodi ya ligi akatoka hadharani na mzungumzia Almas Kasongo na kuzungumza mambo kadhaa ambayo waliweza kuyazungumza katika kikao hicho dhidi ya Young Africans. Lakini wakati huo kuna vitu ambavyo yeye alivibainisha kuwa Yanga walivyohitaji wanaweza kufanya kwa 100%, lakini katika hoja zao 4 ambazo Yanga wameziwasilisha, mambo matatu yanaweza kufanyika kwa muda mrefu. Yani sio kitu cha kulala na kuamka. Maana yake ni kwamba wanahitaji kufikisha kwa mamlaka husika, ama wameyapokea na watafikisha kwa mamlaka husika kwa ajili ya hatua nyingine zaidi stahiki watakazozichukua kwa ajili ya maslahi mapana ya mpira wetu wa Tanzania. Lakini wakati huo wakikiri kwamba mmoja wapo wanaweza kalitimiza ndani ya muda mfupi, lakini Young Africans wao bado wameganda ama wanagandia wa kusema kwamba wao hawatashiriki kama mambo hayo manne hayatafanywa kazi. Ni vitu gani ambavyo Almas Kasongo amevizungumza? Huyu hapa mwenyewe akitolea ufafanuzi. Almas Kasongo: nisingependa kuingia in details kwa sababu mimi ni mtuhumiwa pia, na unapokuwa mtuhumiwa, unapoulizwa swali kuhusiana na wewe kwa maana ya good governance, si vizuri ukalisherehesha. Si vizuri ukalisherehesha, si vizuri ukalizungumza. Ni vizuri ukaziachia mamlaka ambazo zina mandate na hilo zije kupokea na kulitolea maelezo. Na ndio maana nikasema kwamba kwa haya ambayo aliyokuja nayo sisi kama bodi, yani wajibu wetu ni kupokea na kuwasilisha kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo nisingetamani tena mimi ni mtumiwa alafu tena hapa naanza tena, hapana. Hiyo kwa maana ya kiuongozi, kwa maana ya utawala bora, ni jambo ambalo linakosa sifa. Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye subira, yote yatakuja, yatabainishwa, and then yatapiga hatua.